mambo ya kwanza ni kumwaji ile kufanyia mtu eviction, ile mtu na unatolewa tu mahali, hata ikiwa wewe ni tena, ikiwa wewe ni mtu ule unaishi tu, hiyo muungano ametufaulu kujifunza kujua haki yao. Na muungano hii ndiye imeleta hata, si umeona hata jambo la railways, si watu wa railways wangetolewa tu, lakini kusimama pamoja na muungano imeelimisha hata watu wa railways wamesimama watu wapewe nyumba zao, wengine wameanza kupewa na wengine, kama sio muungano ingetendeka hivi. Kwa maana muungano hii ndiyo ilipeleka hata watu wetu wale walikuwa kwa railway exchange waliingia. Tunakumbuka wewe ulikuwa wakati exchange ilienda India. Mpaka tukaletewa nyumba, tukajengiwa, kama watu ni wengi wanawasha kujenga ufalme aina hii. Hiyo tumeona kama ni mzuri sana. Muungano imetuelimisha sisi. Na ya tatu, muungano imetuelimisha sisi kama wamama. Wanawake kama wamama. Muungano imetuelimisha sisi. Naweza kusimama na nianze hata kama ni kazi yangu ya kufanya, na nisifanye kama ninasimama, nikijua hii ni kazi itanisaidia. Hiyo ndio imeleta watoto wangu naweza kusoma. Watoto wangu naweza kufanya chochote.